Afrika tujifunze kujua ya kuwa kuna watu ambao Mungu anawapa majina katikati yetu na katika familia zetu za Kiafrika. Hawa watu tuwapende, tuwaombee, tuwatunze na tujue kabisa ya kwamba tunaishi chini ya baraka zao. Lakini kitu cha ajabu sana Afrika, Mungu akikupa jina unawindwa namna gani uondolewe from the family level, kutoka kwenye familia. Na haikuanzia hapa, hata jina la Yusufu tu ndugu zake walisimama kuhakikisha namna gani wanamfuta, lakini baadaye walikwenda kumtafuta Misri, wakalishwa, wakaenda wakiwa wana njaa. Na mimi nataka nikuambie hivi asubuhi ya leo, sijui kwenye familia yenu, lakini najua kila familia Mungu hajaiacha, ameweka mtu pale kwenye ile familia. Heri wale watakaokubali kupokea ile baraka na kumuombea na kumtia moyo na kutembea kwenye hiyo baraka. Lakini mara nyingi unakuta kuna maneno, lawama, wengine wanaapiza. Wewe unaapiza baraka iliyoko kwenye familia yenu. Tutaangalia mwisho wako. Kuna siku utafilisika. Kuna siku vitaisha. Havitakaa viishe hata siku moja. Havitakaa viishe. Na mimi nawaambia wale ambao mmebeba baraka za familia, hata siku moja msiogope foleni ya mahitaji. Wewe ni kisima, usiogope foleni ya ndoo. Ndoo zitajaa na kisima kitabaki na chemichemi itaendelea kuwepo. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Ndoo nyingine zinazokuja kwenye kisima ni ndoo za plastiki. Ndoo nyingine ni ndoo za chuma. Na zile za chuma zinapiga kelele. Lakini nataka nikuambie, za chuma zitajaa na za plastiki zitajaa na kisima kitabaki na chemichemi itaendelea kutoa maji, maana wewe ni chemichemi. Na ninajua umejeruhiwa sana na maneno ya kulaumiwa kwenye familia, lakini wewe ni kisima. Oh my God, oh my God. Wewe ni chemichemi, usiogope.